Anafanya kazi kwa bidii, analima kwa trekta. Ima. Hapa si kwao Bela. Acheni kusema hivyo jamani. Mbona Jumapili iliyopita ile tumelima kwenu? Vijana acheni utani. Tufanye kazi. Kilimo ndio uti wa mgongo. Vijana tupambane. Umesikia Bela na Shabani? Yaani katika siku ambazo Joshua kaongea pointi. Leo. Yaani kaongea kisemana kweli leo. Ivi, Joseph yuko wapi? Joseph? Eh. Bwana vumjua Jose. Atakuwa kawai nyumbani. Ja. Hamna bwana Jose toka hapa kapotea njiani huko. Sasa jamani sikilizeni. Ivi kwani anaondoka huko? Yaani haki. Hii njia ni ngeni. Sikiliza. Twende nyumbani tutamkuta. Mimi nakwambia twende. Jose anazingua. Uso salamu. Asi umpige na panga. Hapo wa 80 basi. Jose. Kidogo tu mnashtuka hivi. Unajua nini? Yesi katutisha. Ndio. Anataka kutua kwa pressure. Ndio. Inabidi tumpe adhabu. Eh, maana hakuna namna. Ndio kushikia. Ndio kushikia. Shika na mwongo. Shika na mwongo. Inabidi anibebe. Kweli.
Twende mjini. Sasa Bela, maisha mazuri ni kule mjini au kwetu kijijini? Yaani bora hapa kijijini kwa sababu hata maembe tu. Huko unaweza kutuma maembe matano, ukala 10, unakula tu kule kule. Lakini kule. Ah, moja shilingi 5. Twende. Thank you.
kisimani ule pale ule ule yule ule pale kisimani pale tete maji. Ndio mwenyewe, mtoto mwenyekiti yule. Na usisi yule. Sasa yule kila nikilala naota maana yule msomi. Sasa masikia. Hayo masikia. Sikia blue na kuomba. Unataka? Eh, sasa sikiliza. Yule anapata leo leo. Weka hizi. Ima. Yule. Wema kisimani. Si anatoka kisimani? Fanya kweli. Thank you.
Shabani. Midei. Yanera. Ndio wenyewe tunajua mzee Bena. Mzee wa Kilingeni. Mzee wa story. Mzee wa story. Kila akitoa anaweka. Ila bwana Ima. Ndio Ila, I finish a good
unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Wewe ndio kwanza una siku mbili. Ukikaa mwaka. Afu unataka kumtia mzee aibu. Unataka kuwa kama Sharifa utuletee mimba nyumbani. Unataka wana kijiji wapate pa kuongelea na uchaguzi unakuja ukwaseme mwenyekiti afaye. Sasa sasa nitakupeleka kwa mzee. Nikusamee. Siende nisamee. Nikusamee nini? Baba ndo ataenda kukusamee. Yeye ndo atakufunza. Story akitoke tu bila tutamjie ni huyo little story basi kipindi hicho ambacho tunasoma huko shule kwa kuna jamaa mmoja akampenda mtoto wa mwalimu mkuu baadaye bana era mmoja alikuwa anawazuga tu kama ndo Sasa bana, kilichotokea hapo. Yule jamaa akafumaniwa, akakutwa na mwalimu mkuu, ambaye ni baba yule mtoto. Na mwalimu mkuu alimshika mzombe mzombe mpaka ofisini. Na kuambia, yani jamaa alikuwa, yani kama walichapa mpaka kufukuza shule. Bela masiara ayo. Masiara? Alifukuza shule? Masiara ayo Bela. Asa yu napiru wa kani? Yani nye mnajua hii story tu? Hii? Hey. Una nyingine? Umesikia? Zio kutuwa kitu? Uweka kitu. Leti. Basi nakuambia. Jamawe anaitu Hansi. Ilikuwa hivi. Thank you.
Mwona bana? Bela? Iyo tu? Iyo? Fresh kakabari? Sitake kuombea. Shabani ya lete. I'm going to go to the house. Watu wanasomesha. Yule. Choka kakijeni ule. Mwaja alipigia mtama. Uliko mjui yule? Aluka si mjui. Jamani mkorofi sana yule. Na ulingia pabaya. Yeah, right.
Umeshaji? Ah, kawaida. Eh. Maana nimetoka zangu mjomba. Ete story Bella. Sinamjua Bella, mzee wa kutoa anaweka. Anaweka story anatoa. Sasa Bella, let the story. Ndugu zangu ni kuna mataifa mapo. Yameungana kwa pamoja. Kwa mfano United Kingdom. Ni taifa ambalo linaundwa na nchi kama Wales, Scotland na England. Lakini hivyo usisahau kwamba Tanzania pia ilitokea baada ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Lakini si kwamba muungano upo pale hivi hivi. Kuna kitu ndani. Ndio kitu gani hicho Bella? Tuambie. Kitu hicho ni upendo. Kumbe upendo. Zake lakini Bella unaulisema ni kweli. Utasema yote kuna amani, kuna ushirikiano, kutoa kuna upendo ndani yao. Wewe angalia makampuni makubwa yaliyofanikiwa. Upendo kati yao, yani mpaka wanafanikiwa. Sasa huyu wewe maneno. Hivyo hivyo hata katika timu ya mpira kuna wachezaji na kuna mwalimu. Kuwa mwalimu anawafundisha wachezaji. Wanakuwa na ushirikiano ndani yao. Na wachezaji wanakuwa na ushirikiano ndani wakiwa wanacheza ndani ya nini? Ya uwanja ili wafaulu. Na kufaulu kwao wana upendo kwanza kwa mwalimu, wachezaji wenyewe mpaka timu kufaulu. Lakini lingine ambalo naweza nikawaambia ni kwamba okay, kabla ya yote unajua nilikuwa nime aina mafarakano, ujue kwamba katika ile familia kitu ambacho kimetawala ni upendo. Safi wema. Safi sawa. Kama kawaida yangu kwa matuenda kipale bwana. Si unajua mimi mzee watu pombe pombe. Sasa saidieni kama 500 hapo basi. Hatuna kama 2. Sasa umesikia, pitia kesho mida kama hii. Haya. Haya. Anaomba hela. Ya kuendea kunywea pombe. Tuachane na hilo sasa. Hivyo sasa. Mkiona familia hiyo katika hiyo hali. Ujue kwamba hiyo familia ina upendo ndani yake. Jamani, upendo utakufanyia hayo. Mimi sitaona mapungufu yako. Sitaona mapungufu yako kama Emmanuel, kama Joseph. Hata wewe Emmanuel, Joseph, utaona mapungufu yako. Hichi kitu si kwamba naongea tu. Hata vita swala zima la upendo. Yesu Kristo alikufa msalabani
sababu aliwapenda wanadamu. Kwa upendo ndilo swala kubwa. Yes, mbali na hapo. Mbali na hapo. Mtume Muhammad aliangaikia taifa, mataifa na mataifa. Sababu yoyote ni upendo ambao aliokuwa nao kwa wanadamu. Upendo ni silaha tosha katika maisha. Wewe umeelewa? Umeelewa? Era. Era. Ah, mama unarudi? Mwanangu ndo maana nakupenda sana mtoto wangu. Hebu msaidie kwanza. Kabela. Hebu nyamaza hapa. Nenda ndani. Tukwenda kutembea tembea huko mtaani. Tumesikia habari ya shule ile ya Majimeki Sekondari. Wanafunzi wamegoma, wamefukuzwa shule. Wewe. Anachosema Ima ni kweli. Yaani pale shule hamna amani kabisa. Yaani kuna vurugu kati ya walimu na wanafunzi. Yaani kuna mgomo, kuna ngumi pale. Eh. Kuna vurugu. Ndio. Pale shuleni. Anakuja bwana. Wapi tena? Ah, anakuja, anakuja mwanangu. Kabla ya yote. Eh. Ya kuendelea na story zingine.
unajua draft gani ya kucheza au ya kufanya kitu. Bona. Kaje mwendani kidogo ile za tosha ya kwanza. Yote yako. Draft. Check changu. Kiondoka mjini. Pereka wapi?